Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, tunaendelea kusaka saka sana wasanii na hapa nimekutana na Mwanga mkali na Mr. Alibizo. Alibizo. Ah, tu superstar sana. Na nataka nianze na Mwanga. Mambo vipi? I say fresh. Hapa kuna lieso ya wasanii na wewe nimekukuta hapa. Naam. Hapa kuna lieso ya kufanya performance ambayo itafanyika nafikiri tarehe 14. Sasa sisi kama wadau, wasanii na watu ambao tunaleta hali katika hii sanaa yetu, kwa hiyo tumefika hapa, tumealikwa, tumefika. Naam. Na umekuja kama mwaliko au kuna kitu ambacho leo unatarajia kufanya? Naam. Mimi natarajia kufanya jambo, lakini nimekuja kama mwalikwa. Yaani kualikwa tu penyewe ni kufanya jambo ambalo mimi nataliwezesha ambalo litafanyika siku hiyo. Tarehe 14. Na unaonaje show hiyo? Show ni nzuri, mimi nafikiri hali si mbaya, ila tu wasanii wanajitahidi kwa namna ile na makosa tunayorekebishana, mimi nafikiri mpaka siku hiyo ikifika wataperform vile inavyotakiwa. Okay, kwa hiyo hapo wewe kazi yako kubwa ni kama vile kujaji muziki. Naam, mimi nafikiri sijaji sana muziki, lakini najaji sana kwenye performance, namna ya kutawala stage hii inatawaliwa vipi na nini, lakini vile vile naangalia na choreography vile vile za wasanii wanachokiimba kile wanakifanyaje. Naam. Na unaonaje sana kiujumla hususan ya katav? Hapa kwetu kiukweli sana inakuwa, nimeona hata wasanii wanatungo nzuri sasa hivi, wanajitahidi kwenda na wakati. Ni vitu vidogo vidogo tu, mimi nafikiri tukikaa pamoja tukashirikiana, nafikiri mambo yatakuwa mazuri, vifaa vikija safi kabisa na nini. Kiukweli sasa hivi wasanii wanatunga vizuri, wanaendana na muda, muziki unaenda na wakati na una mashabiki, kiukweli unasisimua. Na support ya serikali unaionaje katika sanaa ipo? Mimi nafikiri support ya serikali inategemea na sisi tunakaaje. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi wameshashughulikia hata katika mambo ya serikali huko, wameshashughulikia mipango yote na hawajakwamishwa sehemu yoyote. Mimi nafikiri serikali inatusapoti kwa uwezo ule na sehemu ambayo tupo, inatusapoti kwa namna hiyo. Uwezo utapozidi kuwa unapanda, na wenyewe watakuwa wanatusapoti vile vile. Na una ukimya kidogo kwenye movie, vipi unajiandaa kufanya movie yote mpya au kuna movie yote mpya ambayo umeshatoa? Ukimya, unajua swala la movie ni swala la kukaa, ni la muda kidogo. Ila nimekaa kimya kwa maana sijakaa kimya kwa maana ya moja kwa moja, ina maana kuna mambo yatakuja. Okay. Na basi mnashukuru kwa muda wako mista. Asante. Eh bwana fresh. Mambo fresh. Zuka. Majina ni nani? Mimi naitwa Alibizo, msanii wa Mpanda Katavi Tanzania. Angalia. Mimi naitwa Alibizo, msanii wa Katavi Tanzania, ila ni promoter wa wasanii. Nje na Katavi. Unafanya kazi mbili? Nafanya kazi mbili. Una promote muziki, yeah. Lakini vivyo hivyo unafanya muziki. Yeah, kwa hiyo kama ni kulaumiwa pepe, wewe ulaumiwe. Maana nasikia ma promoter kama ndio wana tatizo sana kwenye kuza sanaa yao. Hapana, inategemea na wasanii umeongea nao vipi, umefikiana vipi. Ma promoter wana matatizo. Ni jinsi gani mmapokaa mkazungumza na mkajua jambo gani mnalifanya. Mara mwisho umeimba nyimbo gani? Mara mwisho na nyimbo yangu inaitwa Nimerudi Tena, mziki wa Singeri. Nimerudi Tena kwa mziki wa Bongo Flava, ni style ya Singeri. Ya nimefanya. Na wewe unampenda nani sana katika wasanii wa Katavi? Mimi wasanii wa Katavi nawapenda wote kwa sababu wanafanya vizuri, wanaimba mziki mzuri, wako vizuri, nawapenda wasanii wote. Na tofauti na Katavi, msanii gani unamkubali? Mimi nakubali wasanii wote ambao wanafanya kazi nzuri, namkubali ikiwa huko wasanii wote nakubali. Yeah. Nani ambaye alijua kipaji chako kwamba Alibizo unaimba au unajua kuimba? Ni nani aliyekuwa kwanza kujua? Wa kwanza kujua ni mama yangu kwa sababu nilikuwa naimba sana shule ya msingi nyimbo. Mamangu akatambua kabisa na kipaji cha kuimba. Kwa hata muda fulani kimuomba, naomba mama mdau niende nikafanye mazoezi, anaruhusu pia. Pia mama yangu ni mchango mkubwa sana kwenye muziki wangu mimi Alibizo mpaka nikawa na jina hili. Na ni tukio gani ambalo kubwa lilikutokea kwenye fani ambapo unasema hichi kitu siwezi kuja kusawa? Nakumbuka ni show, kuna mtu alinichukua kwenda kufanya show. Baada ya kufanya show akanitelekeza, akaniacha. Ila nikapambana kutokana na wadau wangu nikarudi Mpanda. Kwa hiyo tukio sitikulisahau. Vitu kama hivyo. Na ni nini ambacho upendi?
Yeah, mimi sipendi majungu kwenye muziki. Napenda tufanye kazi yote ili tusonge mbele na mimi tutafika. Ni sisi tunaweza na katav yetu nadhani sasa inasonga mbele. Ina wasanii wazuri pia tunapewa na support paka na viongozi. Yeah. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Mambo changamoto ni ipi sasa kwenye sanaa ya katav? Ah, changamoto ipo kwa sababu muziki wetu tunafanya ila hatuna management watu wa kutusupport vitu kama hivyo. Hiyo kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Na unahisi ni kwa nini watu wa support muziki wa katav? Ah, mimi nadhani kutokusupport mziki wa katavi, unajua kila mtu anafanya mambo yake. Ila saizi naamini watu walikuwa wajiamini kama tunafanya jambo. Ila saizi naamini saizi watu wote wanaamini kama kweli kuna wasanii wanafanya kitu hichi. Kwa hata mtu ukimpelekea bwana mimi na nyimbo zangu na naimba, ukimsikilizisha nyimbo mtu anajua kabisa hao wanafanya jambo. Yuko tayari kusupport. Walikuwa hawatuamini. Ila kwa sasa hivi nadhani wanatuamini. Jumatatu upo kwenye show? Jumatatu nitakuwepo kwenye show, nitakuwepo kwenye stage pale, nipo kwenye list ya wasanii. Kwa watu watarajie kukuona. Watu waje waone Alibizo kwa mara nyingine tena anafanya vitu vikali pale, masingeli, mamiduara, yani vitu kama vyote hivyo nitakuwa nayo pale. Au sio? Bila kusahau niko na timu yangu moja moja entertainment nitakuwa nayo pale. Maneno maneno msitupia, nasema nenda dada, kao leo inasema tunza dada, huo mji wako nasema nenda dada, kao leo inasema tunza dada, huo mji wako. Vizuri sana mwanangu, nimeelewa. Kazi inafanyika sana. Na jambo moja ambalo la mwisho nitaka kujua kutoka kwako, na mke blaza? Mimi mke. Mke bado sana. Sani wa bongo blaza si bado sana, sina mke. Kwa nini? Wakati ukifika nitaoa, wakati wangu bado hujafika kwa. Wakati ni nini? Yani bado ule muda ambao ukifika nitaoa, wakati wangu bado hujafika. Na unahisi umefanana na nani katika kati ya wazazi wako wawili? Baba na mama, umefanana na nani? Mimi. Mimi nimefanana na baba. Baba. Copyright. Kwa mtu akimuona hapa muona. Yaani mtu kinyono unamuona kabisa mzee wangu copyright tu. Na YouTube unapatikana nyimbo. Ukiingia tu YouTube ukiangalia Alibizo utakuta mizigo zangu na video audio nini vitu kama hivyo. Au sio? Haina noma na kukubali sana. Au sio? Mungu awajalie maji respect sana. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV. Muda wote tulikuwa na wasanii. Hapo tulikuwa na Mwanga Mkali, vile vile nilikuwa na Alibizo. Alibizo. Lakini sasa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV. Nyuma ya kamera yupo Mr. Adati. Twende kazini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.